wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebona mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel ipendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminye ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel ipendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandikie sehemu ya comments unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati yetu la michezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunafahamu dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa tarehe 16 na litafungwa tarehe 15 Januari. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wao wameweza kumtambulisha mchezaji ambaye kiukweli ni ana weledi mkubwa sana. Hapa namzungumzia Bobosi Byaruhanga, moja ya mchezaji kutokea pale nchini Uganda ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Vipers. Na Dar es Salaam Young Africans wao wameweza kuweka wazi kabisa kwamba tayari wameshamaliza naye kwa 100%, lakini pia hawakuishia hapo, wameweza kuweka wazi kabisa kwamba Elliot Makambo wameachana naye na nafasi ya Elliot Makambo ndio imechukuliwa na Bobosi Byaruhanga. Mimi naweza ngasema ile ni jambo la heri na ni jambo zuri sana. Mimi nikumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel ipendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.